wali wengine yonacho wacha kusika na mwali ulu niyamu mbandeni sabote kunama ya uchi na uchi kuhu wesanga mwala wengine kuna kacho mkamba okumuna wanyano nyambati na wili mkumuyeye kwa abati kanapa haba imbe tuina ukwewe ilina mche kwa sana uu kari kari saga la kumla nyondona la hizo kwa na msa jamela kwa hivyo mwazo kwa pati ee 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 Olimpo fire yo kumutwe, tumera kumutwe.
tetuina walala wetu genda kusanga mama fino mkaza avera busy yungira kwa okiriza batu okiriza mama sikiriza takiriza nile kagane sikiriza chitengeza makiriza kari naeka chenze nze sasule zange kwa balance wa sigara ya kulu imbo sasule zange mkote olimbo rai wa kurati nze narina ukubanchi uva kwa wakiriza watakiriza tuate sasa nze kabalansi kangoka ati umulese amkwerekereze abije kisumu mtuma
Oh,